Na macio wothe wahoerwo haha. Macio ni ma na maimete kuri akurinu. Nie jiguire hare okirwo thiuherwo taigua raini ya gweteka ndamenya guku ni kwega. Ungikaigua gwerwo kaundu kamenya kanithaini wa akurinu raini ni heane. Ndamenya munana witu tutiagoire twahutirio jambere yagirire. Undu ucio ngi wa keri. Your Excellency. Wira uria uhetwo wa kahua na macani na iria na waru na indo ciothe kanyangia hapo na twi thutha waku na imakania studio ndu ciugite Your Excellency twi nawe na we no we jamba itu ya ruriri angimare kuo na matiatuonirie gwa guthie to kuria matuonagia ni kuria tutangiahotire kuria gwatuikite kuria andu mataigua ciongo wega na tutionetio mathondekeirwo ku no no wahotire ngoro citu Tono watu elire na tukiruga na tukiaria na mugambo umwe na riu nikio twi haha na nikio turake na tukigosha na tukiaria tukimenyaga we jamba itu wa rena ndo maria na guku makari ya muthenya farigisi kana juma he muthenya kurokiri andu ku dirare kuo turare nja wa bururi no acio matiri ndo mahana na gutiri ndo matari bene ithu atumia na ithu tuciarete Na nini toe kuri asia na ile tuciarete sikirutia haha ingekinyako ciana igana rimwe guthii hara gutiri undu ciugite na ndukwaririo totari kuri aumite uthuretwo na kura within the constitution na matikwira andu mutuehere Gachagua nduri kihikiao Yes na daria thebera wa kigongona tondu guo niguo ndaiguire kurario turi aingi wonyitie hari uraheo ni munene Uto tigira na guku nito gutindika na nito kunyita na atumia thiko ici akirima ni mararia tomena supporti ya thuri na arume na nakere atuciarite tone kazi serikali ya William na rigiti isimame asante asante nodo amialie ya kumekuhe oka thank you your excellency deputy president kanitha na akorino othe mwathani agocwo ni gwatuika our deputy president ne athi hadu tutikarie muno no ne guga ndu umwe ati ciamucietike kumaririria uyu wito aingerire hau project citu ne irajirie guthi na mbere na uria ma contractor maracokire farafara your excellency ureke matikoime kuma mawirainu macio ma farafara undu uria ndenda kwira andu a Nyandarua ni umwe tu Nitwari na JM. Adwarika ria kwa ni moyo kuria JM ekirwo. Adwari arika ria kwa ni moyo ria twekirwo. Riu kura twekire anga ni kurathi atia ni kurathi atia ni kurathi atia. Gaka gaitu matigaturirikanio hororiku. Matigaturirikanio hororiku. Na torunderwo our deputy president ya dihadu dikwaria muno but our deputy president ma contractor mara mara chokire mafarafara twakuhoya utunyitirire uri umwe witu thank you asante Gachagua your excellency the deputy president of the republic of kenya nikizingatia itifaki zote mimi naitwa mushangi karemba na mimi ni mbunge wa constituency naitwa runyenges ambayo iko huko ambayo yuko huko kaunti ya Embu. Nilichaguliwa mara ya kwanza mwaka wa 2017 kwa asilimia 82. Na nikarudishwa kwa asilimia 82. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba hivi leo tuko hapa. Naibu wa rais ningependa nikushukuru. Kwa sababu unaelewa vizuri sana hii serikali ya Kenya kwanza iliingia mamlakani kwa maombi kuna wachungaji na wakristo wengi sana waliomba na wakaamini kwamba tutapata ushindi na tunafurahia tukiona ya kwamba wewe na pia rais mnaendelea kukaa karibu na wachungaji na kanisa na msiwache. Tunashukuru pia kwa sababu sisi wa Kurino kwa miaka mingi sana
tulikuwa tunaonekana ni kama sisi ni watu wa zile vikundi mbaya mbaya. Sisi hata hatukuwa tunaruhusiwa kukaribia serikali. Lakini nikiwa nimeketi hapa nikiona mahali tumekaa na zile rangi ziko hapa za bendera ya Kenya, naona ni kweli sisi sasa tumeingia ndani ya serikali. Na sasa ningependa nikushukuru naibu wa rais. Unajua mimi nimepenya hapo kwa ofisi yako. Na nimeona kwa ofisi yako wewe umetuchukulia mkurino. Kila wakati nikikuja hapo nampata hapo. Nimesikia governor ako na wakurino. Wajiko Muhia ako na wao. Pia mimi niko na wao. Na hiyo ni kuonyesha ya kwamba pia sisi tuko na watu ambao wako tayari kufanya kazi na watu wamesoma. We have people who are holding doctorate degrees here. Wengine hata wako hapa. Ni vizuri naibu wa rais nikwambie pia hapa kwa wakurino tumepata hata rubani. We have a pilot. Hata daktari wa kutibu magonjwa na sio wale wa mitishamba. Sasa tumepata katika kwa wakurino. Kwa hivyo Mungu anatupeleka mbali, si ndio? Ngaia to vile takundukurasa mno. Na niwega mbuge huu. Hata sisi tunajaribu kujipanga. Na mimi namalizia. Nirenda kuga wanatu nituwevangite. Anatukiuga watutethwe. Niturevanga. Orea nee MCA. Wakorea Muranga. Na adhuletu rea mbere na agashokuwa. Uyona akene mumbunge. Warunyenje. Na adhuletu na agashokuwa kuo. Leo wana Council of Governors nituravanga ole tugukinya kuo. Na wananginya Senate nituravanga ole tugukinya kundu kuu. Na rugendo rwato rutirathirira Senate. Ona ikulu nituraziria ole tugakinya kuo muthenya weto wakinya. Na ugakinya. Kwa hivyo tunakushukuru sana naibu wa rais kwa kutukaribia. Na niwega ndeki na kuga huu. Wewe pamoja na rais mumepigana na pombe na tunaona matunda. Wewe pamoja na rais mumetupatia mbolea kule kwetu imefika na kwingine imefika pia. Saa hii nimesikia kuna habari jema ya pesa ya wakulima wa kahawa. Wale watu ambao walikuwa wamekaa miaka 5 atumia rea kuru na dhulia rea kuru kama hawajaandikishwa kwa mpango ya kupewa pesa ya serikali. Mumeingia na muka waandikisha na sasa wako kwa mpango ya kupewa pesa. Tunawashukuru na tunawaombea muendelee vivyo hivyo. Nikirundi Embu, nasoka Embu. Nasoka Embu. Nindie nimere nilae guko Nyandarua. Na ninatweka muira. Ate ni mwavoera naibu wa rais. Na ni mwauga mutongoria. Ya wa Mount Kenya region. Na uria munini wa rais. Tewenge nirigathi Gachagua. Na ningumera mevaririe nikenda wanao mweri 10 wa December. Nao makareta mavoya mao kuria siakago Embu County. Na tunakukaribisha ukuje pia tukuombe. Utakuja ukutane na wakurino wengine kama hawa. Na sasa umeamini.